Ai, bwana, hiyo topic ya leo ni kama mkuu amenichunguza kidogo. Gani hiyo? Umemeet mtu kwa mtandao, Yusuf? Bwana, hii hasara nilipata hata leo ndio leo mmenikumbusha. What happened? Unajua kuna hizi online dating, kuna watu kuja na mawazo tofauti, si ndio? Kama unapata mtu ako na shida zake, anataka umtatulie, si mambo na huyo dating anataka. Amekuja so, ni kama kuchanga pesa. Kitu kama hiyo. Sasa kuna huyu nilimpata na loan. Alafu nikajitolea kimwanaume bwana. Baada ya kulipa kumaliza. Kuizi hata simu yangu ishukuliwangu. Ulilipa loan ya ngapi? Ile nilipa sahi ningekuwa na ploti Ruai. Lakini hiyo ulimpenda online lakini alikupenda kwa kile unampa. Unajua ni vile alikuja nikamhurumia juu mtu akikulilia kuna solon. Sasa wewe pia huku unataka mpenzi ushaona. Alishu meet Eric sayo angekusaidia kufungue macho. So Yusuf, Yusuf. Yeah? Uliwahi kutana na yeye ana kwa ana ama ulikuwa unatuma tu hela? Tulipatana na yeye almost tukakaa na yeye almost for 4 months hivi. Kumbe ilikuwa ni bait, mimi nimewekwa bait ni malize tu lipa loan. Mtu aende zake. Ilikuwa loan ya shilingi ngapi? Woye, I'm sorry. Jijazie yenye naweza nunua ploti. Ulilipa kweli. Na wewe ulikula matunda yoyote kwa hiyo loan? Alilipa 500 and above. Tu kama ni ploti huko Ruai ni 500 and above. Wewe ulikula matunda yoyote, Yusuf? Toka hapo bwana. You did not partake in some of those meals. Hawezi toshana na ile pesa nilipoteza bwana. Ai. Ulikuwa unalipia? Oh my goodness.